Kwa hiyo hili ambalo vijana wa Zainu wameliandaa, si kusema kwamba ni jambo kiroja, si kiroja mpya, si jambo jipya. Wanalifanya hili au wameliandaa hili wakimaanisha katika kufuata na kutekeleza amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunawapongeza katika hili, na tunawapongeza katika kufanya fikra hizi za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, kumswalia Mtume ni dawa. Kumswalia Mtume ni kafara katika mtaa, ni kafara katika mji, ama vile vile ni kafara katika nchi. Ndugu zangu wa Kiislamu, mengi tunayafanya yale ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaamini kila mmoja anajijua mwenyewe kwa yale ambayo tayari aliyowahi kuyafanya kwa siri, yale ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe siku zote huwa anajijua na anajielewa, anajitambua, tena anajifahamu vizuri kile ambacho anachokifanya, ama iwe kwa siri au kwa dhahiri. Kwa siri yawezekana ulifanya mengi machafu ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ama wewe binafsi, ama familia yako, ama kimtaa, ama kata, au kinchi. Yawezekana kuna mabaya yalifanyika, lakini kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala analeta rehema zake katika mtaa ule, analeta rehema zake iwe katika familia ile, au analeta rehema zake kwa wewe binafsi ambaye tayari umekwisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo ninachopenda kusema kwamba hichi ambacho walichokifanya ama walichokiandaa wenzetu wa Zainul Abidin ni kitendo ambacho tayari wamekwisha kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ninachowaomba usiku huu wa leo tuutumie vizuri, iwe ni usiku wa kuupatia faida, isiwe usiku wa kuja kuupatia hasara. Tumeacha vyetu vingi, tumeacha vitanda vyetu, tumeacha TV zetu, tumeacha mambo yetu mazuri mazuri ya kila aina, tumekuja katika viwanja hivi. Hivyo basi tuhakikishe ya kwamba katika usiku huu tunaupatia faida kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni ombi ambalo nilipenda kila aliyehudhuria katika viwanja hivi alizingatie na awe makini. Kila pale anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi awe makini na hakikisha anamswalia kweli. Tumswalieni tena Mtume wetu aliyetufanya tukusanyike katika viwanja hivi. Tumswalieni Bwana Mtume. Sitaki kuepusha muda, sitaki kuawilisha wakati kwa haya machache niliyoyazungumza. Toa shukrani za dhati na wapongeza wana wa Zainu, kwa wao wenyewe vijana, wazee wao, kina mama na kina baba, na kila yule ambaye aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la heri. Amin. Basi baada ya kuyasema haya, niseme tu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul kalami ma qalla wa jadd. Uzuri wa maneno bwana siku zote ni yale maneno yaliyokuwa machache, lakini maneno hayo yawe yenye kuweza kutoa maelekezo mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.